kukusanya, yeye anatawanya. Akisema mimi nampenda Kristo, madai yake ni ya uongo 100%. Kwa sababu nafanya kazi kinyume na ya Mungu. Badala ya kukusanya, yeye anatawanya. Mpendo, uweze ukatawanya kwa njia nyingi. Wako wengine makanisani, yeye kazi yake ni kuvunja moyo walioko kanisani. Binti kaokoka, kaja kanisani, anampa maneno, wewe binti utaweza mambo ya hapa? Sijui. Binti anaanza kujenga mashaka. Hiyo nilipofika kuna usalama kweli? Mama watu kaja hapa kaokoka, mama na yule mwenye kutawanya anasema, hapa tunakaa tu na mimi karibu nitaondoka. Anamvunja moyo. Mama anakata shauri, anakimbia. Anatawanya baada ya kukusanya. Kwa epuka maneno ya kuvunja moyo watoto wa Mungu. Epuka. Jitahidi unene maneno yaliyo ya ukweli, yenye kuwajenga, yenye kuwaimarisha. Biblia inasema maneno yenu yatiwe munyu. Chumvi ni nzuri, inatia ladha, haiharibu chakula. Ndio faida ya chumvi. Na Biblia inasema ninyi ni chumvi ya ulimwengu. Maneno yako ndani ya kanisa yajenge. Kama ni kwa wamama, yawajenge badala ya kuwavunja moyo. Kama ni kwa vijana, maneno yako yawaimarishe, yasiwavunje moyo. Ukiwavunja moyo, unatawanya badala ya kukusanya. Sasa ili tusiwe na kinyume na Yesu, wajibu wetu kwenye mkutano huu ni kama ifuatavyo. Tunajua tuna mkutano, na mkutano ni sehemu ya kukusanya. Tunao wajibu kadha wa kadha kama kanisa, mimi na wewe. Mambo yafuatayo: tunatakiwa kuwaalika watu, kujitahidi waalike watu na kukusanya waje kwenye mkutano. Una rafiki yako, una jirani yako, una ndugu yako, una jamaa yako, yeyote mwalike aje kwenye mkutano. Ndio kukusanya. Useme kazini ya mashemasi. Useme kazini ya wale waliowaita mchungaji akataja majina, mimi sihusiki. Utakuwa hujakusanya, baadaye unatawanya. Ni wajibu wako, ni wajibu wangu. Alika watu walete. Usione furaha mtu anakaa, mtu mwenye dhambi huko, wewe unampita unakuja kanisani, unamwacha, unarudi unamkuta yuko vile vile, wiki ijayo vile vile. Ujisikie kuugua, ujisikie kuumia kwamba huyu mwisho wake ni jehanamu. Mlete kwa Kristo, uone atakavyoshughulika naye. Kama uweze kushuhudia, wewe mwalike, mwambie kanisani tunajifunza maandiko mazuri, njoo usikilize. Akija hapa Roho Mtakatifu hatakosa la kusema naye, atamwambia tu, atashughulika naye, utashangaa ameokoka. Ndio wajibu wetu wa kwanza. Lazima tuwaalike watu wengi kadiri iwezekanavyo waje kwenye mkutano. Sio hilo tu, wote utakao waalika